Ni watu ambao unakutana mtu amekisha miaka 50, 60, 65, 70, lakini unamwona bado angaliki hana pupa ya maisha. Lakini leo kuna kijana wa miaka 25, 30 anaona kama vile amechelewa sana kwenye maisha. Leo kijana wa miaka 25, 30 anaona kuwa mbona sasa miaka inakuisha sijafanikiwa. Uko na harakia nini? Kuna watu ambao walifanikiwa wako na miaka 40. Kuna watu ambao walifanikiwa wako na 50. Sasa wewe wa miaka 25 uko na harakia nini? Unapupia nini? Na mkumbuke yale ambao niliwaambiaga ile siku, ndugu zangu, kuna kitu ambacho Allah anakunyima leo, baada ya miaka 10 ndio utaelewa kwa nini kwenye ule umri Allah alikunyimaga. Sasa wewe uko na miaka 30 mimi nishaga wewe umeshaga feli wapi? Uko na miaka 25 unakaa ushaga feli wapi? Aliyekudanganya ni nani? Aliyekudanganya ni nani? Kuna watu ambao uko unatamani maisha yao. Wewe unajua walipitiaga mangapi mpaka wafike pale penye wako? Wewe umeshayapitia yenye walipitiaga. Yaani unajua kabla ya kutamani cha mtu, jaribu kwanza ujifikirie alipitia mangapi mpaka afike pale. Sasa vijana leo tumejawa tu na tamaa, alafu hii mitandao ya kijamii pia inatupoteza vijana. Kwa sababu humu kwenye mitandao ya kijamii ndio maana leo wamewaletea kitu ambacho kinaitwa influencers. Influencer. Influencer ni nini? Ni ushawishi. Yaani ni mimi nafanya kazi ya kukushawishi wewe. Sasa kwa hiyo katika ushawishi wangu, ima ni kushawishi kwenye jambo lizuri au kwenye jambo libaya, au ni kushawishi kwenye jambo ambalo uinje wake linaonekana kuwa ni lizuri, lakini uhalisia wake na uhakika wake ni libaya. Sasa kuweni makini sana. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumejaa hizo influence fulani ambazo zinawaharibu watu. Ukipita kwenye mitandao unaona waandishi wa habari wametangaza pale au wameandika, wanamtaja jina sijui fulani. Tazama magari anayomiliki akiwa na miaka 22. Alafu wewe uko kwenye 28, hauna hata baiskeli. Utajisikiaje? Unaona jinsi watu wanakwenda wanabadilishwa fikra. Sawa, wanabadilishwa fikra. Yaani wewe una miaka 28, unamwona kijana wa miaka 22 mabilioni ambayo anayomiliki. Sasa wewe ulimwengu unakupresent mafanikio ya ule mtu. Sawa, lakini ulimwengu haukuonyeshi haso ambazo alizipitia yule mtu. Unaona penye pako tatizo? Ulimwengu haukuonyeshi huyu mtu alipitia mangapi mpaka afike hapo, lakini unakuja kukutangazia mafanikio yake. Kwa hiyo unakuja kuingiza wewe tamaa bila jitihada, tamaa bila subra, tamaa bila imani ya kumwamini Mungu. Unafika unapotea. Unakuwa na tamaa ya vitu, matarajio ya vitu bila subra. Bila subra, bila imani na kadhalika. Kwa hiyo ulimwengu wa leo, mifumo ya maisha ya leo inakuja inatengeneza watu ambao hawajui namna gani ya kukabiliana na mambo. Hawajui uvumilivu wa kusubiria kitu ili nikipate kitu fulani. Hawana uvumilivu. Sasa yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia kuwa na uwezo wa kukidhi mahitaji ya watoto wako, ila usisahau kuwafunza kuwa kwenye maisha huwezi kupata kila unachotaka, na hata kama utapata kila unachotaka, ila sio kwa kila kitu utapata kwa muda wako. Wafunze kuwa wavumilivu na wapambanaji wanapohitaji kitu. Nyumba nyingi zinazojiweza zimeshindwa kutengeneza watoto ambao wanajua kuwa nyuma ya mafanikio ya halali kuna jitihada na subra na kumtegemea Mungu. Kumbuka kuwa kumwachia mtoto wako mafanikio bila imani ya Mungu na maarifa sahihi ni angamizo kwake, wala sio mafanikio. Ndugu zangu Waislamu, jamii ya leo inahitaji kufunzwa. Jamii ya leo inahitaji kukumbushwa mambo muhimu kama haya. Kwa sababu tumejisahau hapa, tumegusia familia ambazo zina uwezo, lakini ukitazama hata kwenye familia zenye hazina uwezo pia haya majanga yamo.
Yaani unakutana mtu analea mtoto legelege kiasi ambacho mtoto ndiye anamtawala mzazi. Mtoto ndiye ambaye anamtawala mzazi. Yaani maana unakutana mzazi, unaishi kwenye maisha yako, kila siku unakuwa ni kutafuta kile ambacho mtoto anataka. Yeye ni nani? Yeye ndiye amekuzaa. Hata kama Allah atakuwa amekujalia uwezo, wakati mwingine mfunze subra mtoto wako. Hata kama kitu kitakuwa kipo kwa sasa, muonyeshe ya kuwa kwenye maisha kuna swala linalohitajika ambalo ni swala la kusubiri. Amekihitaji leo, mpe baada ya wiki 2. Amekihitaji leo, mpe baada ya mwezi. Ajue kwamba kwenye maisha kuna nini? Kuna kusubiri. Lakini leo jamii ya leo tuko tunatengeneza watu dhaifu. Ndugu zangu, haya ambao niko nazungumza yanaambatana na furaha ya familia na jamii kwenye maisha, kwa sababu leo tuko na watoto wadogo wanajinyonga. Tuko na watoto wadogo wanajiua. Hatuyaoni hayo kwenye taarifa za habari. Mtoto wa miaka 10 anajiua. Kitu gani ambacho kimeingia kwenye akili yake? Alipatwa na msongo gani wa mawazo, au kitu gani kimeingia kwenye maisha yake kimemzidia mpaka akafikia kuchukua maamuzi ya kujiua? Kitu gani? Kwa sababu kwenye jamii yetu tunatengeneza watoto dhaifu, watoto ambao hawajui kukabiliana mazito. Mtoto ambaye akipatwa na kajanga kidogo anakosa maamuzi ya busara. Na ndio maana leo utaona hata kuna baadhi ya vijana wetu wanakosa maamuzi sahihi. Yaani mtu leo yuko tayari kwenda kuvaa msalaba kanisani ili apate visa ya kwenda Ulaya. Just imagine. Tunatengeneza watu dhaifu ambao hawajui kukabiliana na matatizo. Tuko na watu leo anakubali kuwa Mario, kijana wa Kiislamu anahitaji kuwa anakubali kuwa Mario kwa sababu ya maisha. Tena huyo ukimkuta ana nguvu, ana uwezo wa kufanya kibarua chochote kile anaweza kufanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa ni bora, ni afadhali mja kwenda shambani akusanye kuni, azifunge kwa kamba yake, kisha apeleke sokoni akauze, kuliko kwenda kuwaomba watu. Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Mkono uliokuwa juu ni bora kuliko mkono uliokuwa chini. Maana mkono wenye kutoa ni bora kuliko mkono wenye kufanya hivi, wenye kuomba. Haya ni mafunzo ya Mtume Muhammad. Sasa kwa hiyo jamii yetu tunatengeneza watu dhaifu kiasi ambacho mtu anakubali kwenda kuwa Mario, kijana huyo wa Kiislamu anakubali kwenda kuwa Mario, au anakubali kulelewa. Siku hizi unakuwa nasikia watu watumia lugha za mtaani, hizi lugha za ajabu eti mishangazi. Unasikia kijana kwamba mimi natafuta mshangazi. Yaani hapa anakuambia mimi natafuta mwanamke wa kunilea, wa kunihudumia na kunigharamia. Alafu unataka kutegemea eti kupitia vijana kama hawa tutapata msaada wote kwenye hii jamii. Hivi tuko na vijana ambao wanategemea kulelewa na wanawake. Hivi tunatenda kama tutakuwa na nguvu ya jamii itapatikana kweli? Chako kiwa ni kidogo, lakini simamia kwenye chako ulichokuwa nacho, ulichokitafuta wewe kama mwanaume. Leo utawakuta kuna baadhi hata ya wazazi wanawasapoti watoto wao kwenye hayo. Amemtuma mtoto wake Ulaya, amemtuma wapi huko, alafu anakuwa anamwambia mtoto wangu au utafutie hata mzungu uruke naye huko. Unasikia hiyo hali? Atafute mwanamke wa kizungu ili apate apate papier, zile karatasi. Kwa sababu anakuambia ukipata mwanamke wa kizungu unapata karatasi kwa wepesi. Yaani maisha yanatupelekesha mpaka tuna Allahu musta'an, Allah tusalimishe kwa kweli. Haya ni majanga. Vijana, wallahi pambaneni. Mafanikio hayatakuja kwa muda wako wewe. Wewe jukumu lako ni kufanya sababu tu. Kuna watu ambao mnaona wanafurahia maisha, waliyapata hayo mafanikio mnaoyaona wako na miaka 50. Na mara nyingi suna ya maisha ipo hivyo. Wengi wenye kufanikiwa wanafanikiwa miaka imeenda. Sio jambo ambalo lenye utalala wa mke unalikuta liko hapo, hapana. Laisa hakadha. Wale ambao wenye wanafanikiwa na miaka midogo ni wachache sana. Lakini wengi wetu tunafanikiwa tumeshapambana miaka ya kutosha, miaka 10, 15, 20, wengine mpaka 30, 40 mtu yuko anapambana. Sasa wewe unataka tu kuanzia umebaligh mpaka hivi hata miaka 20 haijapita umeshakata tamaa. Haifai kwa hivyo. Sasa ulimwengu wa leo tunatengeneza watu madhaifu kutokana na mazingira ambayo tuko nayo kwenye majumba yetu. Mazingira yetu tuko nayo ni mabovu.
Watu tumechukua utajo wa Allah tumeweka pembeni, tumechukua maisha ya kidini tumeweka pembeni. Nyumba haisomagi ndani yake Qur'ani, hatajwaji Allah kwenye hiyo nyumba. Hivi unategemea kama huko atatoka watu ambao vichwa vyao viko sawa? Kwa sababu nyumba ambayo haisomewi ndani yake Qur'ani, nyumba ambayo ndani yake hatajwi Allah, ni nyumba ambayo mashaitani wanatembea usiku kucha, wanatembea katika hiyo nyumba. Sasa wanategemea kupata watu ambao vichwa vyao viko sawa kwenye nyumba ambayo haisomi ndani yake Qur'ani. Ndio maana utaona mwomba atatoka wafuta bangi, wanatoka sijui waimba muziki, panatoka ndani yake sijui wakosefu wa adabu, panatoka ndani yake yani ni vurugu tupu.